Na kukaribisha tena sambamba zaidi katika semetu unafata episode ya 24 katika bonge Rajaba Ribonge Ramashin wanaweza kuita The Track sambamba zaidi na sauti ya DJ Shizo Ima The Boy Mr. Dimpa sauti ya mamlaka metamboni ngoma inazidi kuchukua nafasi yake vyema zaidi na inazidi kutupa burudani ukweli. Aha, The Track ino habari ya towni. Ngoma ni ya moto, ngoma ni ya moto sio kawaida. Ziko nyingi zina kuijia. Kwa hiyo ni wewe tu kuendelea kuwa karibu na mimi ili sasa uweze kujua ni majabari gani ambao mimi nayaleta kwa ajili yako. Sio mchezo. Tunazidi kusonga mbele zaidi katika sehemu yetu safi ya pa ni episode ya 24. Jamaa hajataka kushindwa. Kumwachia chochote bidii amwachie kwa nini alikuja na alikuja kwa ajili ya maelekezo. Ya huyo bwana alilala chini kuyao Hangsheng ama mzee kuyao Hangsheng mzee Busala. Mama na mama alikuwa hapa amechili na tomato na vijana wake. Anatazama nini kinazidi ku happen. Mchezo wote alikuwa anaufahamu. Basi hapo ndiko ambako tulipokuwa. Binti anaipa pasa papasa tu hiyo kidani. Anaikumbuka vizuri. Ikuku. Wanamuita Ikuko. Aliwasili. Kansa chukula shimu shiki. Ni zima huza na kichaisi. Wewe shima. Fushishen tumshu wa. 而擅自行动你真的是我的哥哥 Anasema ni kukarika wakati mgumu sana Ikuko. Ni shuo shima. Nini tatizo? Kuna habari kubwa nilo ipata karika masikio yangu na karika machu yangu na karika kumbu kumbu yangu. Ikuko, ni kama nimepotea kwenye maisha haya. Una maana gani? Huwezi kupotea, uko right. Kila kitu na chokifanya kiko sawa. Ikuko, takikisha usalama maisha yako. Takikisha kusupport kila na chokifanya. Na kuunga mkono kila na chokifikilia. Tafadhali, usikate tamaa. Wewe mwambia pana. Anasema Ikuko, sehemu niliopo mimi sio sahihi. Nipo katika sehemu ambayo ni mbaya kwa upande wangu. Usiseme hivyo tafadhali. Kwa nini useme hivyo? Kwa nini ungee hivyo? Unataka kufanya nini? Je, unataka ugharimu maisha yangu mimi kama Ikuko? Akamwambia huo ndio ukweli. Nafikiri siko sehemu sawa Ikuko. Naomba niache. Sasa ina maana gani kuzungumza hivyo hatufahamu. Mambo ambayo binti ameyakumbuka ni mazito mno. Basi hapa Zeng Jiang ni kama anatoa ripoti juu ya kifo cha Kuyao Hangsheng bila kujua mzee alikuwepo katika eneo la tukio. Basi wakawa wanajadili, yuko pia mkali anaweza kumuita bwana Hange. Wanamuuliza mkuu, labda kuna jambo lolote ambalo nalifahamu kuhusiana na hii shida iliyotokea. Nafikiri na jambo la kufanya. Jambo gani? Najaribu kufikiri nani aliyemshambulia. Nafikiri fanya utafiti wa kina kuhusiana na kifo cha huyu mtu. Utakapoweza kamilisha utafiti huo, nirejeshe majibu. Ni lazima kutakuwa kuna sababu ya msingi.
老板，我觉得mkuu本来是想hakuna tatizo nafikiri usihamaki sana tutafanya kazi vizuri na tutatimiza malengo yako jamaa aliomba msamaha kwa sababu amekuwa akiuliza maswali mazito dhidi ya bosi wake bosi wake mwenyewe hawezi kujibu maswali mengine kwa sababu ni mengi matukio mazito ambayo ameweza kuyafanya na siku ambayo mkali Zeng Jiang akitambua dingi ni moja kati ya manyambili si hatari kupoa aliyopotezaga kumbukumbu katika maisha yake sija tamjibu nini basi leo moja kwa moja katika ngome ya kitawala Mr. President yuko mbele na vijana wake wawili sasa jamaa anajiuliza maswali binti ana maana gani Wezi kujiondoa katika majukumu ya kazi bila sababu za msingi. Hilo litambue. Hutaki kuondoka hapa. Jamaa anapiga magoti chini anamwambia msamehe mkuu. Hawezi kuondoka. Ataendelea kuepa, atakutii amri na usimwadhibu kwa kauli yake ya kusema ataacha kazi. Ikuko anabebaga misalaba yote. Ni jiko kuku. Mwambia Ikuko natumaini kuamini sana lakini mtazame sana huyu. Mwambia katika njia sawa. Binti anasema huo ndo msimamo wangu tafadhali mkuu. Pokea. Kuna mtu ambaye anakuragai ama katika kazi nilikuagiza kwenda kuifanya. Sasa umeamua kuangukia katika mapenzi ya yule askari. Nimekuagiza kwa ajili ya kazi special. Binti alitaka kuomba sasa acha jukumu la kazi. Lakini hawa jamaa wajaye kumwachaga mtu salama ukiacha kazi labda umekufa. Sasa Ikuko aliomba sana binti asamehe kwa kauli hiyo. Kambe lakini kwa nini? Sema ndo mamzi yangu sasa. Fikiria mara mbili. Si wakati wake kwa sasa. Sio muda wake huu. Anasema kuna mda ukifika ukijitambua nini unatakiwa kuweza kufanya. Unatakiwa kufanya kwa wakati huo. Kwa hiyo nafikiri akili yangu mawazo yangu yameamua kufanya kitu kama hicho. Sitaki kurudi nyuma. Kwa nini Ikuko niendelee kufanya vitu ambavyo naona si vizuri kwangu? Tafadhali, nahitaji kutafuta uhuru. Nahitaji kuitafuta amani ya moyo wangu. Nimechoka kuendelea kuwa chini ya mtu. Basi, binti bado yupo ndani ya msimamo wake akiamini kwamba kwa sasa anahitaji kuachana na swala zima la kuwa chini ya Mr. President bwana mkubwa miaka. Lakini jamaa alisema haitawezekana. Binti anamwambia inabidi usapoti. Nacho kisema. Mimi nakwambia kitu changu hakiko sawa kwa sasa nataka nipumzike ishaka mlamba bonge ya banzi. Haijui kutokea. Anampendaga huyo jamaa binti. Lakini leo amemchapa bonge ya banzi. Ni ajabu. Binti hajaongea kitu ikabidi atoke pale kimangoto. Amekasirika jamaa aliulani mkono wake. Hajiuliza wahi mkono umeweza kusukuma. Ame usukuma umegusa katika shavra mtoto wa kike binti mwenye sura nzuri. Basi bilachana katika upande huo mwili wa mzee mkubwa uliletwa hadi hapa. Sasa inspector alikuwa anakagua kagua. Hajizu jamaa amekufa kweli? Hebu njoo hapa. Nataka udhibitisho mtu amekufa au anaishi. Na namtumia yule yule bwana mkubwa. Inspector wanaweza mkubwa wezi kuitwa bwana Zeng Jiang. Anambia butoka nje. Nitoke nje. Nataka ufanye matibabu nikiwa hapa hapa. Akamwambia utashika mikasi kudadeki. Ai kabidi atoke. Lakini wakati bwana mkubwa alikuwa kama vile na antibiotic. Akaitoa
Sasa hii akarazimika kumdungu mzee mkubwa. Sasa tujui maana yake ilikuwa nini, lakini wakati huo huku kuna watu wanakula monde na gadansi huko. Askari anapigika. Anasema mkuu, upumbavu anatupiga sisi. Ambe askari, kama wewe utaki kulalamika mjinga. Wewe jamaa, kwa nini unapiga polisi? Sasa ngoja nikushikishe adabu. Akaambia najua utakuwa unifahamu. Ambe mkuu, mwache huyu jamaa na mapigo ya hatari, atakuja kutoe pua. Kaambia mimi simuogopi. Ah, njoo hapa. Bosi, utapigwa nyingi. Akasema siwezi kupiga vijana wangu, au ngoja niache tu. Jamaa karudi ndani. Akasema jamaa wako amekuja kuleta fujo. Oh, niko kwenye kazi ya muhimu, hebu niache. Wewe jamaa wako amekuja kupiga askari unajua? Oh, nimekuambia niache, nina kazi ya kufanya hapa. Sasa unafanya nini hapa? Niko kwenye matibabu. Matibabu? Risasi hili kai imetoka. Sasa issue ni kwamba ikaguliwe risasi imetoka katika upande gani, kwa sababu gari risasi zinajulikana. Inajulikana ya risasi ya upande gani na inatumiwa na kikosi gani. Nafikiri hii itakupa majibu. Nini? Shika hapo wewe. Siwezi kio mambo mimi. Ni utaniku tuko nje bwana. Ni muoga wa damu. Lakini mtu mwenye shida mingi kulikuwa Inspector Liao Shengui. Basa kama keti hapa na kawaviwa baadhi ya vitu. Unafikiri nini basa mbacho kinafata? Baada ya risasi ile kuweza kutolewa, natakiwa kufanya uchunguzi iliyotoka katika mwili wa Kyao Hansheng. Habari bado ni nzito, habari bado ni tete, mambo bado ni magumu, bado jamaa hawajatambuana kiundani zaidi, kwa sababu kila mmoja na pay party kule aliko. Binti anafanya maamuzi ya kutaka kuachana na timu ama kufanya kazi chini uongozi wa rais bwana Akaya Miyako. Unafikiri inakubalika ama Japsi hususan Samurai? Ukishafanya kazi na wao ni ngumu sana kuweza kuondoka hivi hivi kizembe. Ish baro ni nzito, baro mambo ni makubwa. Hebu twende sambamba zaidi katika sema 25. Kigongo bado kinakuja taratibu.